kubwa leso na mama wangu mtumo mmoja. Tumbo moja. Mimi baba yangu anamuita uncle. Masana za mo na nani mimi nataka hela bana na njaa. Sasa hela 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 ni kipindi. Mimi nataka hela bana. Oya. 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 Mwanzo. Mkota hela yangu. Ya gani? Unaona mkota hela yangu ya gani? Oya, nimekuona. Nimekuona hela yangu nimepita hapa na hii sababu mchango ndio la miongo. Mchango ndo nauli hiyo hiyo naomba 10,000 hiyo. Ya gani? Oya, kule 10 mkota hapa ya gani? Sasa kwa sababu mkota hivi unaweza mkota unakubisha. Bro. Let's go. Kuna 10,000 gani? Mbona unaona? Okay.